Na wafanyabiashara katika soko la Tangakona lililoko katika eneo bunge la Nambale, kaunti ya Busia, wanahofu ya kupata magonjwa yanayosababishwa na uchafu kama kipindupindu kutokana na uchafu uliojaa sokoni humo. Kando na uchafu huo na maji taka yaliyotapakaa, soko hilo linalohudumia maeneo bunge manne ya kaunti ya Busia halina vyoo wala sehemu ya kutupia taka. Wafanyabiashara wanasema sasa hawatalipa ushuru hadi uchafu huo uondolewe. Mazingira ya hii soko iko mbaya kabisa. Hatuna choo, hatuna mahali pa kumwaga takataka, maji chafu ambayo inatoka kule nyuma wamama wanatumia, hakuna mahali penye inaenda. Kwa hivyo tukazungumza, tukaandika barua tukisema ya kwamba hatuwezi lipa ushuru kama mazingira ni mbaya. Hii soko yetu ni chafu sana. Tunahitaji usafi katika hii soko. Haswa sana mahali penye nafanya kazi kuna uchafu mingi. Ninaomba tu serikali na wahusika ambao wanahusika na hali ya usafi wakuja wakatusaidie katika hii soko yetu ya Tangakona. Shida yetu kubwa ni choo. Tumelia kwa muda mwingi na tungeomba serikali kuje tusaidie tujenge choo. Siku moja tulikalisha wakubwa tukawaambia tumekubali sisi wenyewe tuchange pesa. Tuchimbe choo, hata tuchukue manual, tuchukue vijana watuchimbie choo kwa wiki mbili tu tujisaidie ndani. Wakatukanya at revenue isikubali mtu yeyote wa kawaida achimbe choo, wakatuacha hivyo.